Oya, mambo vipi, kama uja subscribe kwa channel hii, subscribe in 1, 2, 3, 4, 5. Subscribe. Leo nakupeleka road trip kidogo Bahrain. Kwa hiyo kama uja tembea Bahrain, hii hapa ni Andalus. Kwa hiyo, twende pamoja ujue Bahrain, sindio? Twende pamoja ujue Bahrain. Hii ni Andalus. Hapo tuko Andalus. Hiyo tuende ujue Bahrain vizuri. Hii ni Andalus, hiyo ni BBK, ni HSBC, Adlia. Hapo tunaelekea Ferrari. Kwa hiyo kama mtu ambaye ameshafikaga Bahrain, hiyo ni Ferrari Center. Hotel Seychelles on your Hotel Seychelles. Hotel Seychelles on your left. Sindio? Ndio hiyo, ndio Bahrain. Tembea kiasi ujue Bahrain. Itakuwa kama mwendo wa dakika 30, ni dakika 30, na nitakuwa niko nyuma ya Super MC, ya gari ya Super MC kwa tu hapo mbele unavyoona MC Kobole. Kwa hiyo itakuwa tumeamua tupige round trip Bahrain, na watu wajue Bahrain kunavyokwendaga. Na kama ndio mara yako ya kwanza tena kwenye channel, usisahau subscribe. Na barikiwe sana kwa kusubscribe, sababu leo hiyo ndio content imeamua ije kwa kichwa, na tumeamua tuichape jinsi ilivyo, na uone tulipofikia. Unajua, kama hii ingekuwa ni Kenya ndio pametengenezwa hivi, unajisikiaje nchi yetu iwe iko nzuri hivi? Au Tanzania, ndio Tanzania wanajitahidi kiasi fulani, lakini unajua pia tuongelee tu ukweli, hizi nchi wamejenga vizuri na unavyoona inakaa poa sana. Ni nchi mzuri sana. Bahrain ni one of the best place to be safe and sound. Nchi moja safi sana. Na ukitaka kuja kutembelea, njoo tembea Bahrain. Pata guide kutoka Arusha Online Radio. Jione road trips zinavyokwendaga huko. Na channel hii ni kwa ajili ya kuimpact tu maisha ya watu, kujua sehemu. Na ndio hivyo, shanaelewa. It's very very important kwamba subscribe and enjoy the trip, sindio? Kuna British club ni club ya wa British, iko ya kwa Malasam. It's on my left. Ukienda hapa mbele kidogo tutaipata, it's on my left. Ukifika Almina supermarket on your left. Almina supermarket on your left. Na kuna kwaga na ma ATM nini. Kwa kama ukitaka kukwenda kuja Bahrain, unatafuta sehemu ambayo ni British. British club iko tu on my left from hapo ulipo. Unaona British club iko on your left. Na ndio hiyo hapo unavyoiona. Ni sehemu nzuri, iko opposite ya Alcano Avenue. So it's nice to know that, sindio? Kwa wale watu ambao ni kama Google Map ya YouTube, sindio? Ndio nimeletea Google Map ya YouTube. So guys, if you didn't subscribe please, tap the bell and be part of this journey of Zablon Loy. Hii tutarekodi tu kama dakika 15, baada ya dakika 15 tuta end up, sababu to save pia kitu inaitwa charge kwa ajili ya kupiga content zingine baadaye. Na vizuri pia, si ndio? Na kwa left hapo unavyoona kuna kiwanja, unaweza kawaleta mtoto wako kujifunza kucheza mpira, Juventus Club. Nice. Ayo, ndio hivyo. Most welcome, si ndio? Ndio, kuna watu wanajiuliza mbona Bahrain pako kama ushago. Si ushago, hii ndio the best country in Middle East. Best country in Middle East. Kwa wa Kenya, kwa wa Tanzania, kwa wa Rwanda, kwa wa Burundi, kwa Uganda. This is the best country in the Middle East. Best country in the Middle East. Uliza mtu aliyekuwa Bahrain, akaenda Qatar, akaenda Saudi, au akaenda Kuwait, atakwambia Bahrain ni moja ya nchi nzuri sana. Na ni nzuri kwa sababu gani? Kuna development ambazo zinaendelea Bahrain, na kama wa Tanzania au wa
Afrika tuko na priority hapo kwa nchi. Hii umalasam tumemaliza, umalasam iko nyuma. Sasa hivi tunaelekea highway ya Sitra, Sitra Highway. Kwa hiyo taa hizi ni za umalasam kuelekea Sitra, Sitra is on your left. Yeah. Karibu, karibu. Na kuna music ambayo nitataka kuwa nacheza kwa channel zangu. Kwa hiyo kama una music na unataka ziwe zinacheza kwa channel yangu, please do so, nitumie kwa WhatsApp number. Nimeshapeana WhatsApp number yangu. Kwa hiyo kila mtu ana WhatsApp number yangu, nitumie pale, alafu kisha nitumie mimi, nitafanya link up, nitakuwa na music yako. Nikiwa na podcast nitacheza music pale. Sindio? Nitacheza music kiasi. Ili tuwe na music kwenye channel hii. Kwa hiyo hii ni highway. Sikia Kimfaizo Highway. Ndio hii Kimfaizo Highway. Hii ukienda nayo straight, ukichapa na hii straight unafika Saudi. Ni straight tu kwa Saudi, hamna haja ya kupinda wala nini. Straight ni Saudi. Hakuna sehemu nyingine. Na speed limit hapa siku zote ni 100 mpaka 120. Mimi niko na chuma cha chuma cha Mjapani. Nacho nikimbiza. Inaitwa Mitsubishi Lancer. Yangu pale kubole hapo na Honda. Yani yole kana zanka kashikana na Honda. Naona ananipeleka speedy. Yamini ni pambane tu niwe na kibiana naye. Nakua siniache sana. Kini hata sana minapotea siku ndamu kwena. Ndiyende anapujua ndamu kwena kwa hiyo. Yamini ni ende na pesi yake. Kwa mana na speedy ya mia ni ende na mia. Kana ya tati nende na ya tati, sivyo?
Hello? Hello? Hey Mario? Ah, Mamore ni mshenzi. Ah, sasa kumbole tunaenda naye alafu ananiacha. Sasa nataka niangalie. Mbole. Sikiliza, unaenda kwenye ile highway ya kwenda kwako. Sasa unaona na yani una utoto hii. Sawa, hata noma. Zalak, si ndio? Nitumie live location, Kobole. Nitumie live location.